أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا Uchache nazungumzia kwa wale wazazi ambao wana moyo na kuwatuma watoto wao kwenda kusoma Qur'ani, aliwapo hongera. Na jambo lingine anazungumza kuhusiana na watoto. Sisi tulikuja hapa kama majaji, tulikuja kwa ajili yenu. Kwa hiyo msihofu, msipoogope sisi. Kwa hiyo nyinyi mfocus. Hata kiulizwa wazazi wenu wataogopa, lakini nyinyi msiogope. Jambo mlichukua kama la kawaida. Kwa hiyo tumefunza kwa haraka kwa kuchukua muda sana. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، waheshimiwa mashekhe, walimu, wazazi, wanafunzi na ndugu zangu katika imani, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tumekusanyika hapa kwa jambo tukufu, musabaka wa Qur'an, jambo lenye heshima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mkusanyiko wa nuru, wa baraka na wa rehema, na ni siku ya kukumbushana kuhusu thamani kubwa wa Qur'an tukufu, ambayo ndio mwongozo wa maisha, tiba ya moyo na njia ya mafanikio ya dunia na akhera. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika imekujeni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru na kitabu kinachobainisha. Qur'an ni nuru, ni mwongozo wa haki na ni sababu ya kuinuliwa kwa taifa na jamii yote inayoshikamana nayo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule anayejifunza Qur'an na kuifundisha. Kwa hiyo yeyote anayejifunza Qur'an au anayefundisha amejipatia cheo cha ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndugu zangu katika Uislamu, leo tumeingia zama ambazo watu wengi wanaona thamani ya Qur'an na kuipa thamani kubwa elimu ya dunia. Wengi wetu tunapenda watoto wetu wafanikiwe katika kazi, madaraka na shahada, lakini tunasahau kuhusu elimu ya Qur'an ambayo ndio msingi wa mafanikio halisi. Dalili ya hali hii iko wazi kabisa. Leo mzazi atahangaika kisha mtoto wake hakumkiri na chochote kwa sababu ya kujifunza elimu za kidunia, lakini huyo mzazi maana asafi shadid hata jari kama nawe. Mwenyezi Mungu atawainua wale wote walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa elimu daraja nyingi. Elimu inayoinua ni ile inayoanza kumjua Mwenyezi Mungu kupitia Qur'an. Imam Ibn Qayyim rahimahullah amesema, Qur'an ni uzima wa moyo. Hata kama mtu ana mwili wenye afya lakini hana Qur'an, basi moyo wake ni mgonjwa. Imam
Shafi rahimahullah alisema mtu yoyote anayejitenga na Qur'an atazuiliwa na nuru ya maarifa. Kwa hiyo Qur'an maneno sio maneno tu ya kusoma, bali ni nuru ya maisha inayotuweka karibu na Mola wetu. Ni uchungu na jamii yetu kipoteza mwelekeo huu. Qur'an ambapo ni Kiarabu, ni herufi za Kiarabu, mtoto zinamsumbua mpaka unakatika moyo. Hii si haja kujivunia, bali ni haja kutuonya kwamba tusiporudisha Qur'an katika nyumba zetu tutazaa kizazi kisichojua nuru ya Allah. Kabla sijamalizia, napenda kutoa shukrani za dhati kutoka moyoni kwa wale wote walioshiriki katika kufanikisha msabaka huu wa Qur'an unafanyika. Kwanza kabisa nimshukuru kiongozi wetu mpenzi Sheikh Sufyan ambaye kwa juhudi zake, hekima na mapenzi yake kwa Qur'an amesimama mstari wa mbele kuhakikisha hafla hii inafanyika kwa uzuri na nidhamu. Mwenyezi Mungu amzidishie afya, uongozi mwema na ajalie matendo yake yawe sadaka jaria. Pia nawashukuru wadhamini wote waliotoa mchango wao wa mali, muda na nguvu ili tukio hili litimie. Vile vile shukrani kwa walimu wa Madrasatul Muhajirina ambao wamekuwa na uvumilivu, bidii na ikhlas katika kuwalea wanafunzi kwa nuru ya Qur'an. Mwenyezi Mungu alipe ujira mkubwa na wazidishie baraka. Na mwisho nawashukuru wanafunzi wote walioshiriki msabaka huu wa Qur'an kwa juhudi, heshima na mapenzi yao kwa Qur'an. Eleweni kuwa hii ndio kizazi cha nuru, kizazi cha Qur'an, kizazi ambacho kitainua kalima ya Allah juu ya dunia. Ndugu zangu katika imani, Qur'an ni zawadi ya thamani kutoka kwa Mola wetu. Tuahimizwa tuwe tuwashika katika masomo ya Qur'an, tuwasapoti kila kinachohitajika, tuwatie moyo na zaidi ya yote tuwafundishe kwa matendo yetu kuwa Qur'an ni muhimu kuliko chochote. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliomba kwa dua ifuatayo: Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina. Ewe Mwenyezi Mungu, ifanye Qur'an kuwa chemchemi ya moyo yetu, nuru ya vifua vyetu na sababu ya kuondoa huzuni zetu. Allahumma amin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba tuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala mapengo yako mwenyewe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha kwanza tunashukuru walimu ambao wametayarisha huu mswada. Yami wa mimi na ustadhi ambaye anapanga organize ya msaba. Na kushukuru wale wote ambao wamezamini huu mswada na kusema kwamba hili swali lifanikiwe. Yami ke ameno se anapanga masomo yao kudi msaba hii shidike. Kwa maso tunashukuru sana wageni wetu waalikwa ambao wamekuja kutuunga mkono kuhusu hili swali lifanikiwe. Yami so alego watuamene anago yaso kujitandiliza kufuga msaba hii shidike. Jifungue kwa sababu nadhani kwamba hili swali ni swali la heri, linashinda maneno yote ambayo tunafanya, kwa sababu Qur'ani ndio mfumo wa maisha yetu wa hapa duniani na kesho akhera. Mfumo kwa bifeo kapenda kurulemene hivi na kunguko mfuano bila bila nafasi anapo kupanga sawa mfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala pamane kwa Qur'ani hizi wa Qur'ani kapenda habari hazi wa Qur'ani. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Uislamu tunaomba hao wageni wetu ambao wamekuja kusaidia mswada ufanyike, na kesho yake tukiwaita waendelee kusapoti chao. Kweli kwa kwa wale watu
inshallah mawazo katika msabaka ina msasili kubora Mungu. Bila kuwachokesha, sina mengi isipokuwa tu kushukuru wale wote ambao wamehudhuria kusema hili swali bariki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadithi zambi nzuri hapo na kuyapa kwamba الذي نور القلوب بالقرآن وزين الأرواح بالإيمان وجعل الحافظين له عداد الخاشعين القانتين الطاهرين الحافظين للإيمان. والصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا محمد المبعوث بالرحمة والبرهان وعلى آله وصحبه خير الأنام. هم خير من حمل الرسالة جيلا بعد جيلا فكانوا قدوة للأمة في كل زمان ومكان. أما بعد أيها الحضور الكرام عليكم يا أحبتنا السلام وأصحابكم برحمته السلام وبوأكم مساكن الطيبات تحية من تبوأها السلام. سلام على من لا يرد السلام ومن لا يراد موطن الكلام وماذا عليه أن يجيب مسلما وليس يقضى بالسلام زمامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب جميعا رحيب رئيس المسلمين في الخيمة الزريقة، السادة المشايخ، السادة لجنة التحكيم، السادة الأساتذة، السادة المتسابقين الكرام، السادة الآباء والأمهات، السادة الحضور جميعا، حللتم أهلا ونزلتم سهلا. ها أنا نلتقي في موعد الذكر والإيمان في رحاب العاطر بالقرآن، المسابقة القرآنية التي نظمت بواسطة مدرسة المهاجرين بزريقة، التي روي بواسطة السمور عن قسطنطين جعفر عبد الله مع اتحاد نساء المسلمين من بلجيكا وأستراليا. نسأل الله أن يجزي الجميع خير الجزاء وأن يضع أعمالهم الصالحة في ميزان حسناتهم يوم القيامة وأن يبارك